Leo tumeleta mchezo wa baiskeli ambao ilikuwa mashindano ya kutoka hapa kwenda mpaka Nyahururu na kurudi, na hiyo ambao ni kilomita kama 100 hivi. Hii mchezo tumeuleta kwa sababu ya kuonyesha watu wa hapa hii mchezo inalipa. Ya pili, kuleta watu pamoja kwa sababu hapa tuko kabila mingi sana. Tuko kabila mingi sana na kuonyesha kwamba amani ni kitu ya maana sana. Sisi wote tuko hapa, kuna Wasaburu, Waturukana na kabila zingine nyingi sana mpaka wa Kikuyu na wa Meru, na wote wameshiriki kwa mchezo kwa amani sana. Kwa hivyo mimi nataka niliuleta huu mchezo kuonyesha kwamba mchezo unalipa, na ya pili ya kudumisha amani, kuleta watu pamoja. It has been a very tough race for me. The season is beginning for a cycling race, and so I'm here just to start my races for the calendar for the next season. And so I'm really happy to have made to win the race today. Okay, nimemaliza niko kwanza kwa 50 km category ladies. Mbio ilikuwa rahisi lakini pia ilikuwa ngumu vile, kwa sababu pepo ilikuwa mingi. Ilikuwa inaifanya ilikuwa ngumu. Attain the second position and I'm happy, proud. The route was good and quite friendly, it was okay, but it was a bit tough because of the winds. But all in all, we're thankful and we enjoyed it.